aliyetoa, aliyepokea, wazanaki wanasema wote manga nyanda, wote wote watapata msukosuko. Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo. Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee. Lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita? Jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza. Mambo ya udini, udini katika nchi, hata kidogo tuko hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Haikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake? Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi? Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa mkoloni, siku ya census swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu, hili swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini? Linatuhusu nini? Tunataka kujua umri wa watu, kwa sababu hiyo ina maana. Tunataka kujua kama watu wanajua kusoma na kuandika, hiyo ina maana. Tunataka kuuliza mambo ambayo serikali inayataka, kama maimamu wanataka kuuliza, wanataka kujua waislamu wangapi, watafute wao. Sisi natuhusu nini? Kama maaskofu wanataka kujua wana wakristo wangapi, watafute wao. Si wanakuja makanisani kuungama, wao waulize. Sisi inatuhusu nini jambo la dini? Hata tuulize watu, wewe dini yako nani? Inatuhusu nini sisi? Hiyo ndiyo ilikuwa Tanzania tunayojaribu kuijenga. Sasa watu wanazungumza dini, udini, bila haya, bila aibu, wanajitapa kwa udini. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine?